God is good. Mimi ndiye huyu rigiji. Ile mtu kutoka mlima. Your Excellency, I want to thank you for bringing me here. Hapa Mageta Island is very emotional for me. Kwa sababu, Your Excellency, wale mashujaa walipigania uhuru wa nchi hii. Wale wa Land and Freedom Army called Mau Mau walifungwa katika hii kisiwa. Akiwemo shujaa wetu Waroru Kanja, Stanley Madenge Mirugi, walifungwa hapa. Na wakaumia sana kwa mambo ya Sisfly. Na mimi na shukuru nimepata habari ya kwamba Sisfly imepiganwa naye, haisumbui hii watu ya hii island. Kwa hivyo mimi kufika hapa nimekuwa very emotional kwa sababu hao ni watu ya nyumbani. Na nyinyi mliwachunga, mliwakaribisha. Hata kama aliumia kwa kukosa viazi walikula omena na ni sawa. Kwa hivyo mimi rais tumekubaliana na mheshimiwa Ochanda. Na huyu Ochanda ni mtu ya nguvu. Na nyinyi kama kuna kura mulipiga ya maana ni ya huyu mheshimiwa Ochanda. Na yeye ni rafiki yangu. Na tumekubaliana mimi kwa sababu hao mashujaa ya Mau Mau walikuwa hapa. Nitakuja tufanye project moja hapa kati ya hiyo watu ya Mau Mau na nyinyi watu ya hii island. Tumekubaliana. Mumefurahi kuona kiongozi wetu. Pia mimi nikiwa hapa Siaya nafurahi sana. Katika ziara, katika jitihada zangu za uongozi nilipata matatizo mengi. Huyu governor wenu James Agre Bob Orengo ndio alikuwa wakili wangu. Na alinipigania sana. Although bei yake pia ni kali. Lakini ni sawa. Si yeye ni wakili mashuhuri? Si yeye ni wakili mashuhuri? Kesi yangu yote alinishindania. Lakini nilimlipa kwa hivyo ikaenda hakuna shida. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana. Mnataka nikuja nitembee tena? Nikirudi kwa mlima Kenya nisalimiane. Mutakuja kutembelea watu ya Mau Mau huko? Mutakuja siku gani? Asanteni sana, Mungu awabariki. Mageta oye! Mageta oye! Mageta oye! Poka winjo maoke baber, Mageta oye! Rais wa Jamhuri ya Kenya, nataka kutoa shukrani ya kipekee. Wewe ndio rais wa kwanza ya Jamhuri ya Kenya ambaye amekanyaga Mageta. Kwa hivyo najua watu wa Mageta hawezi kusahau. Mtasahau. Na rais hajakuja bure. Ameleta stima. Na tumeeleza ya kwamba wakati ya stima inakatika Bondo na sehemu zingine ya Mageta itakuwa inawaka. Jambo la pili. Uinjaje thurwa. Jambo la pili ni kwamba rais, yale mwefanya ili Agwambo afaulu kuwa chairman ya Africa Commission, tunakupongeza sana na uzidi kufanya hiyo kazi. Ngamoherito herinadi. Ya tatu, unajua hapa Mageta mambo ya security katika ziwa ya Victoria, hiyo ndio mambo yote. Na umesema utazumuza na Museveni, mukiwa pamoja na Agwambo, tutakuwa watulivu tungoje. Lakini pia nauliza watu wa Coast Guard, tuna watu wa security wa Coast Guard. Wazuri wamekuwa hapa, lakini sangine wanaishika watu kiholela, wapaleka watu polepole. Polepole. Na unajua ziwa hii ndio shamba. Ziwa hii ndio shamba yenu. Kwa hivyo kwa mambo ya uvuvi ututumie Manani, umeweka waziri Joho
na nafikiria kwamba Joho atapata nafasi kuja hapa tupange mambo ya uvuvi. Na shukurani tena ni kwa upio wa ndai, umechukua mtu wetu kutoka Siaya. Ukampatia wizara ambayo ina uzito. Hiyo pia ni shukurani kubwa sana. Ya mwisho nataka tufanye kazi pamoja. Najua dispensary hapa ya Mageta hatujapeleka kwa hali njuu vile natakikana. Kwa hivyo pia nakuomba vile ulifanya kule Orengo, wakati mwingine unifanyie hii hospitali. Sema kitu sahihi. Sema kitu sahihi. Otim kwanza kikotim. Otum kwanza kikotum. Tojo thurwa. Jo thurwa. One way yeni kanga to wutoka guambo. Tuanonge watch mangen. Kendo raiso wacho. Owacho. No dwaro ni jo Kenya obed kaka gimoro achiel. Uye gimano. Kata Mageta ka. Ji okikore. Kaka Kenya bin okikore. Koro wadwaro ni Kenya obed piny ma ji nigi luoro kendo ohero pinygi. Kwa timo mano to Kenya bro dhi na nyime. Kika wach mokalo kanyo, kika Mary Konga, tabro dwore Mageta, mondo wagine ne wagine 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 wagine. Mageta hoye! Bondo hoye! Siaya hoye! Asante sana. Mimi sina mengi leo. Mimi nataka tu niseme, mnakumbuka nilikuja January 28. Nikakuwa kwa kanisa la ACK pale Bondo. Alafu nikasema hivi karibuni. Hivi karibuni. Kuna mambo mazito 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 yanakuja mazuri katika eneo hii. Mnakumbuka? Nilikuwa nimetumwa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo sherehe ya kanisa. Mimi nataka niwaambie sasa yangu terms of reference kutoka kwa president ni kuhakikisha kwamba nikimbie hii Afrika paka baba ashike ushukani Afrika. Na hiyo ndio itakuwa lengo letu. Na mimi nafurahi sasa nikitoka Vihiga, mimi najua nikiingia tu kidogo pale, nikifika Bondo, nimefika kwa mkubwa wa Afrika. Courtesy ya President William Samoei Ruto. Mimi sina mengine, sisi ni kitu kimoja. Nyasaha mrinde. Asante. Wacha ni mtu mjumbe wetu hapa bana Ochanda. Dajo Mageta mrembe uru. Mrembe uru. Basi, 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 basi. Erukamano. Erukamano, Your Excellency. There has never...